Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine nzuri sana, siku ambayo Bwana ameifanya, ametupa neema na kibali tena basi tuweze kuonana tena siku ya leo na kwa dakika chache lakini muhimu tulizo nazo kwa pamoja tuweze kutafakari ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo. Lakini kabla tuende kwenye ujumbe wa neno la Mungu, sote tufahamu ya kwamba katika Biblia kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Mika, ni kitabu ambacho kimeandikwa na nabii Mika. Na jina Mika maana yake ni nani aliye kama Bwana. Haleluya. Ujumbe ambao tunao siku hii leo ni mapenzi ya Mungu. Tunatamani tujifunze na kutazama mapenzi ya Mungu katika maisha yetu kwa kusoma kutoka kitabu kile cha Walumi sura ile ya kwanza na mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema, ingawa walimjua Mungu, hawakumpa heshima na utukufu anaostahili wala kumshukuru. Badala yake fikra zao zimekuwa batili na akili zao zimepumbaa zikatiwa giza. Wanadamu wengi tumekuwa na kiu na shauku sana ya kuyajua mapenzi ya Mungu. Lakini jibu la halaka la wewe kuweza kuyajua mapenzi ya Mungu ni kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu utajua mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaniuliza kivipi? Ukiangalia huu mstari ni kwamba mtume Paulo anawaandikia Warumi. Na Warumi walikuwa ni watu ambao walimjua Mungu. Lakini kufuatana na mstari tuliosoma ni kwamba hawakumpa Mungu heshima anayostahili. Hawakumpa utukufu wala hawakumshukuru. Umeona? Na kwa kuto kufanya hayo, tunaona kwamba fikra zao zikawa batili, akili zao zikatiwa giza na zikapumbaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaweza tukaona kwamba hawa watu walimjua Mungu lakini hawakumtegemea Mungu. Na ndio maana tunaona kwamba fikra zao zikawa batili na akili yao ikapumbazwa na ikatiwa giza. Kwa hiyo ili tuwe na akili yenye nuru, ili tuwe na fikra ambazo si batili, kwa maneno mengine kwamba fikra zenye matokeo chanya, fikra ambazo zinaendana na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, ni lazima tuwekeze katika kumjua Mungu na kumtegemea. Na huwezi kumjua na kumtegemea Mungu kama humpendi. Na ndio maana nikasema kwamba jambo la muhimu ili sisi tuweze kuyajua mapenzi ya Mungu, tunahitaji kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimpenda Mungu tutamjua. Na tukimjua tutamtegemea. Na tukimtegemea fikra zetu zitakuwa na matokeo chanya, hazitakuwa batili, lakini pia akili zetu hazitapumbazwa wala kutiwa giza, lakini zitakuwa ni akili na zenye nuru na zenye matokeo chanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na Mungu ambaye yuko ndani yako, ambaye anaingia kwa wewe kumkiri Yesu kwa Bwana mwokozi wa maisha yako na Roho Mtakatifu akaingia ndani yako, ukampenda Mungu, utafanya leo mapenzi yake. Kwa sababu ndani yako ataachilia fikra ambazo si batili bali ni fikra zenye matokeo. Lakini pili, ataachilia akili ambayo ni akili ya nuru. Kwa hiyo swala sio mimi na wewe kukaa na kujiuliza huyu mchumba niliye naye, je, ni mapenzi ya Mungu? Hii kazi ninayoifanya, je, ni mapenzi ya Mungu? Kuzaa watoto sasa hivi, je, ni mapenzi ya Mungu? Hatupasi kujiuliza hayo. Tunachopaswa kuwekeza ni katika kumjua Mungu na kumtegemea Mungu. Tunapaswa kuwekeza katika kumpenda Mungu kwa moyo wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu automatically tunajikuta kwamba tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, tukijenga mahusiano yetu imara na Mungu, maana yake ni kwamba fikra zetu zitakuwa ni fikra za Mungu. Mawazo yetu yatakuwa ni mawazo ambayo yametokana na Mungu. Umeona? Akili zetu zitakuwa ni akili ambazo zimetokana na uongozi wa Mungu. Kwa maana Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu. Kwa hiyo hatutakuwa tunakaa chini na kuumiza kichwa kujiuliza, je, ili haya ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu? Kwa nini? Kwa sababu tayari unayo connection. Tayari una mahusiano na Mungu. Mungu anakaa ndani yako. Kwa hiyo hata kabla wazo hujalifikiria, tayari kwanza hilo wazo litakuwa limetegemezwa katika akili yenye nuru
ambayo imechanganywa na imefinyangwa na Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye anakaa ndani yako. Kwa hiyo utajikuta mwisho wa siku kila unachokifanya ni mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hufanyi kwa sababu ya akili yako, unafanya kwa sababu ipo akili ya nuru ndani yako kupitia Roho Mtakatifu ambayo ndio inakuongoza kufanya maamuzi na kufikiri na kufanya na kuchukua hatua katika mambo mbalimbali ambayo unayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msisitizo ni kwamba kama tunataka kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, tumpende Mungu. Tukimpenda Mungu, tutamtumaini na kumtegemea Mungu, lakini pia tutamjua Mungu. Na tukimjua Mungu, maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu pia ataingia ndani yetu, kwa sababu tutakuwa tumetengeneza mahusiano na yeye. Tutakuwa tumempokea Yesu katika maisha yetu. Maana kwa mantiki nyingine ni kwamba tutakuwa ni Kristo ndani yetu. Yaani sio sisi tunaishi bali Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa neema na fadhili zako. Asante kwa ujumbe huu siku ya leo kutukumbusha ya kwamba tunapaswa kuwekeza katika mahusiano yetu na wewe ili tuweze kuishi na kufanya leo mapenzi yako hapa duniani. Asante kwa maana upo kwa ajili ya kutusaidia na kutuongoza. Tujalie e Bwana kukujua wewe na kutegemea ili fikra zetu zisiwe batili, lakini pia akili yetu itoe nuru na kufanya leo mapenzi yako sawa sana kusudi lako. Ni katika jina la Yesu ambaye nakushukuru. Amen. Kama uje subscribe tukuombe uweze kusubscribe, lakini pia uweze kufanya injili pamoja nasi kwa kushare linki na watu wengine ili pia uweze kupata ujumbe huu. Lakini pia kama una maoni ama ushauri, basi usisite kutuandikia katika barua pepe ya echurch.global@gmail.com. Lakini pia usisahau kuweka kile kialama cha kengele ili tukiweka somo jingine basi uweze kupata notification. Na Mungu akubariki sana. Mpaka wakati mwingine kwa neema za Mungu. Amen.